Usitupite siku ya leo. Tumekusanyika hapa tukiwa na sababu moja ya kukujua zaidi na kukufahamu vyema Bwana na kujua njia zako. Zungumza nasi kwa njia yoyote ile Bwana ambayo tutakuelewa. Kibali chako na neema yako ikawe juu yetu. Tunapoanza tukaanze na wewe Bwana. Na kwa maana tunaenda kuanza na kukuabudu na kukusifu. Si Bwana ukapokea sifa zetu na maabudu yetu asubuhi hii njema. Tukaanze na wewe Bwana kwa maana bila wewe hatuwezi. Wewe unaweza bila sisi, lakini sisi bila wewe hatutaenda mahali popote. Malaika wako akaunganike nasi kwa ibada hii ya leo Bwana. Na neema yako ikatutoshe na kibali chako kikawe juu yetu. Na ni kwa Yesu tumeomba na kuamini. Asante, asante. Sasa nataka ukaweze kujiachilia mbele za Bwana. Na hakuna kitu kizuri kama kumuabudu Bwana. Na si kumuabudu tu, kumuabudu kwa roho na kweli. Hakika atashuka. Na unamuabudu kwa tabasamu ukimwambia Bwana tunakupenda Jehova utukufu milele. Tunashuka chini ukainuliwe. Tunanyenyekea Bwana ukapokee sifa. Hey! Worship you Jesus. Naomba waimbaji mkaunganike na mimi ili tukaweze kumwabudu Bwana. Ah. Kutiringa yungetawe mwadha. Katika situation ambayo ninayopitia, katika ukosefu ambao niko ndani yake, ni wewe ninataka. Na ninataka neno moja tu kutoka kwako Bwana, na neno moja litaponya maisha yangu. Mwambie Bwana tu nataka neno moja kutoka kwake, na hilo neno litakuwa la uponyaji kwa maisha yako. Ah, tuko mbele zako Bwana kwa unyenyekevu. Tunanyenyekea kama mwanadamu Bwana, wewe ukatukuzwe. Asante Bwana, kwa maana siku ya leo kuna mtu atatoka hapa na muujiza wake. Kuna mtu atatoka hapa na uponyaji kamilifu wa maisha. Kuna mtu atatoka hapa akiwa anasema amekuona Bwana. Asante Bwana, asante. We worship you. Ngome zote ambazo zinasababisha Bwana tuzikuone, Jehova, tunasishusha chini katika jina la Yesu. Tukitazama msalabani Bwana tunaona uponyaji wa maisha yetu. Tukitazama Bwana msalabani tunaona amani yetu Bwana. Ah, siku ya leo Bwana tumekusanyika katika hekalu lako. Ah, tusikose kukuona Bwana, tusikose kukuona. Tunahitaji huduma zako Jehova. Roho wa Bwana, tunahitaji huduma zako siku ya leo. Niwagirire mwadhani, niwagirire, niwagirire mwadhani, niwagirire, niwagirire mwadhani, niwagirire, niwagirire.
kumwambia naweza. Tupate baraka kwa maana Mungu mwema unasema tunapokusanyika kusikose vitu tatu. Kukisikose maombi, sifa na maabudu na sadaka Bwana. Jehova, tunapoenda kutolea sadaka ya sifa, ukazipokee Bwana. Tumeshuka kama vyombo Bwana ili ukainuke tunapokukusafu siku ya leo. Na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Nataka tukamsifu Bwana asubuhi ya leo na pamoja tumsifu Bwana. Mwathani Jehova kumakimbereria niwatiganeria ngatashaku mumagitagira oitelimuige umunao masira washokere. Oh, I see.
Jehova munene waita
Bwana mikono umshukuru. Mwambie tu Bwana ni asante. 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 Mimi nasema asante. Asante. Nasema asante. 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 Wewe ni mwema. Asante. Asante. Nasema asante. Tupo mbele zako tukishukuru Bwana. Asante. Wewe ni mwema. Asante. Asante. Nasema asante. Nasema asante Bwana Yesu. Asante. Wewe ni mwema. Asante. Ibada zetu bado zinaendelea Bwana. Tunakuomba usituondokee. Tunakuhitaji zaidi ya vile unavyotuhitaji Bwana. Neema yako tu ndio itatubeba na mkono wako. Hatuna unjanja kama wanadamu sisi, ila Bwana tunatoa nguvu kwako Jehova. Kwa maana umeshuka Bwana. Yale yote yamebaki Bwana nayaacha mikononi mwako. Kwa neno lako katunenea Bwana kwa njia kuu ambayo tutakuelewa. Na kama ni kutuonya tupo tayari Bwana. Kwa maana kwa maonyo yako Bwana tutakalisha njia zako Jehova, na kwa kukemewa tutafika. Asante kwa nguvu zako na rehema zako ambazo Bwana umetudhihirishia asubuhi ya leo. Si kawaida kuandaa ibada kama hii na ushuke Bwana. Atujivunii, ila Bwana tunanyenyekea ukainuliwe pekee. Biashara yetu hapa ni moja Bwana, ukatukuzwe na ukajulikane kwa umuji Bwana. Neema yako Bwana ikatujalie. Na kwa maana tumeacha shughuli zote, kwa maana ni katikati ya wiki, wengine tumefunga biashara zetu, wengine Bwana ni kazi, tumeomba ruhusa Bwana. Kwa hilo Bwana sacrifice Jehova, tukitoka kwa hii ibada maisha yetu yakabadilike, na ukaweze kutubadilishia hali mpaka watu wa dunia watufuate. Kwa maana ni kwa hilo, wakiona baraka zako kwetu Bwana, wataona kweli umetuita na uko pamoja nasi. Kibali chako kikawe juu yetu, na ni kwa Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Asante, asante. Sitaki tuketi. Sitaki tuketi, na asante sana waimbaji. Nataka sasa hivyo tulivyo, kwa heshima mniruhusu nimlete hawa pastor, na hili akachukue hii ibada, akatupange vile anataka tukae. Na ninajua kwa imani leo tutatoka hapa na baraka. Karibu, karibu, karibu mtumishi wa Bwana. Asante, asante Minister Abua, may God bless you. Bwana asifiwe. Siukaribisha jirani kwa niaba yangu.
Amen. Tunaweza keti kwa dakika moja. Tunaweza keti for a minute. Wacha tuseme siku ya leo tumebarikiwa sana sana sana. Baraka za aina zote. Tuna baraka spiritual na tuna baraka even physical. Maana mvua ni baraka, si ni kweli? Na hivi hali ikiwa hivi ndivyo Mungu anajua watu wale ambao ni wake. Umeshaguliwa na kuna kitu unatafuta kwa Mungu. Niko na imani siku ya leo utaipata. Amen. Tuna mtumishi wa Mungu katikati yetu ambaye ni mkubwa wetu sana katika CFF. Na amekuwa wa baraka katika maisha yangu. Na sio baraka tu. Ninawaambia na nitasema tena akiwa hapa. Munaniulizaga maswali mengine magumu katika maisha. Na kwa hekima ile niko nayo kidogo natokaga nje na simu wakati mwingine nikiwa kwa ofisi. Naenda kama mtu ambaye anapokea simu. Alafu na ni swali nimesikia hili swali mahali nimefika nitaongea kitu sijui. Ninampigiaga simu na muuliza hivi na hivi mtu ufanyaje? Yaani ile kitu ilikuwa mlima kwangu ananijibu kama nimeuliza utoto. Sasa ndio ninakuaga na hekima nyingine. Sasa mtu mwingine akija na swali kama hilo sitoki nje. Napata hekima pale. Amen. So huenda leo uko na swali linakusubuanga na unaona Yakoba Rafael maybe hajafika hapo. Sasa yule ambaye amefika hako katikati yetu. Amen. Na niseme ya kwamba kama uko na pia shida personal ambao ungehitaji kuombewa, baada ya session ya pili atakuwa na hiyo nafasi. Kuna mambo ambayo tunaelewa neema zimetofautiana. Ako na neema kubwa zaidi kunishinda. Ukitaka kupata hiyo nafasi, hata akitamka neno moja tu, maana katika hii maisha ya rohoni maybe unatafutana na baraka na ni neno moja nahitaji tu aongee. Bwana asifiwe. Na kwa kuongea hiyo solution itapatikana. So don't shy off, don't go away, just believe and have faith. Amen. Na ni mwalimu, tutafundishwa na tutahekimika. Na pia hakuja peke yake, amekuja na mom. Na kwa hivyo ninaamini leo tutabarikiwa. Pia ninaona kuna washugaji wengine wametujoin na wamekaa huko nyuma. Kaidiri, hizi viti ni zenu. Si uniletee hao washugaji umekale karibu na wao wote, hao ni washugaji. Na maybe kuna mshugaji mwingine sijajua. Kama uko pastor katikati yetu Kaidri, wapatie hizi viti tuweze kubarikiwa pamoja. Na nimejua ni kwa nini Yesu alisema asikuje wakati wa mvua, ati akija watu wataashwa. May you have a seat and may God bless you for coming. Najua si bure. Hallelujah. Sitaki kuchukua muda wa our Bishop Dr. George. Nataka tusimame na miguu yetu tuweze kumkaribisha. Sitaki kuchukua muda. Kanisa, are you ready? Are you ready to receive man of God? Okay, shangwe na vigeregere kwa Yesu tunapompokea. Karibu. Karibu Bishop, karibu, karibu. Karibu. May God bless you. Jua ninafanyaga one day conference na hivyo ninaulizaga watu. Nafanyaga one day conference kila mwezi ya mchana. Na watu wale wanakujaga ndio the most blessed people. Na mubarikiwe sana. Pastor wetu Rafael na mke wako na uongozi wa kanisa, nashukuru Bwana kwa kunipatia nafasi ya kuwa pamoja nanyi. Ni mimi huyo ninajiona hapo. Kwa hivyo huyo mtu huyo mtu ndiye huyo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Simbarikiwe. Niko hapa kuongea. Na mimi kuongea ni sitatafuta, nitaongea mengi. Lakini naomba mshike katika jina la Yesu. Before you sit, wacha tusalimiwe na Mom Christine. Just come and say hi. Siku nyingine tulikuja harusi. Ama tulikuja ni naye. Tulikuja ni kufanya nini? Nimesahau. I think tulikuja harusi ama tulikuja ni sikumbuki tulikuja, lakini tulikuja na yeye hapo. Hakukuwa na watu. Wasalimia watu. Watu wa Praise God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka and I love the Lord. Kufika hapa naona ni mkono wa Mungu. And I'm also very happy
kuwaona nyi wote katika nyumba ya Bwana, and I know and believe tutabarikiwa. Bishop is a blessing to us as well and to me, and I know pia nyinyi leo mtatoka na baraka kubwa. Mungu awabariki sana. Naijua, ni ukweli. I was at Kahaga Girls so many years, like several years. So najua hii area. God bless you. Pigeni makofi. Tunaweza kubali kuketi. God bless you. Mungu anajua kubalance maneno. Ukiona katika maisha, ujue Mungu anajua kubalance, ndio kweli? And God knows, anajua mambo yote ya maisha yetu. Niko na furaha. Ona vile nimevaa, kwa sababu Muranga kuna jua kali. Sasa kufika hapa, sijui panaitwaje, kuteremka nakuta kuna manyunyu, kashindwa kwani tumeingia wapi. Hii ni Mount Kenya kweli. Bwana asifiwe. Lakini kwetu ni jua kali. Pastor Rafael na mke wake tuna safari, na tutaendelea na safari hii ya kuhudumu, na hii maneno haikuishiagi hapa mpaka tufike kwa Mungu mbinguni, si ndio kweli? Ambia jirani ukae na mimi vizuri, you can be my neighbor in heaven. Ukae na mimi vizuri, na hakuna mtu anaenda mbinguni peke yake. Asikwambie mimi naenda peke yangu mbinguni, hiyo ni kisirani ya watu wale wameokoka. Tinaenda mbinguni peke yangu, niliitwa peke yangu na Mungu, kutile kuna kitu kama hiyo. Tunaenda tukiwa we. Kwa hivyo jipange. Hata ukiona si mzuri sana, unaweza kuwa neighbor yake wapi? Na shida ya heaven ni forever and ever and ever, na hakuna kubadilisha mipaka. Hakuna kubadilisha milango, kwa sababu sio wewe umeweka mlango wa hiyo nyumba. Sasa utafanya nini? Ni kujipa. By the way, acheni niwaambie kitu. Vile tunakaa kanisani, ni vizuri kuwa na wisdom. Ujue hii, this is a little heaven down here. Ukikataliwa na kanisa, uone watu wanakupiga sana, ni kumaanisha kule uko na problem. Tamu, maana huwezi peke yako. So vile mnaonanga tukikaa kanisani, mtu wa kisirani, mtu anasimamishwa kanisa, mtu anaambiwa doka, hiyo inakuwa mzuri sana, kwa sababu tunapimana vile tutakaa wapi? Heaven. That's the only institution hapa duniani inaweza kupeleka watu biguni na kuwasaidia ni kanisa. Kwa hivyo mimi huwa nasema mtu ambaye haendi church, anajifanya atie ni mjuaji, ati ni biashara na nini na haendi kanisa, huyo mtu kufika binguni ni ngumu. Ni ngumu. Mtu asikwambie I'm working on Sunday, I'm very busy. Hata Mungu ni busy na anapataka nafasi yetu. Si ni kweli? So wakati unakuja kanisani kama vile umekuja, I tell you, you are the best candidate of heaven. Kwa sababu zile vitu utaambiwa hapa, huwezi kuambiwa na mwana siasa, hawezi kuambiwa na chief, hawezi kuambiwa na mzazi. Kanisa peke yake linapelekaga watu biguni. So ni vizuri hata kuwatendi zaidi na zaidi. Sasa message ile nitawaletea, imehubiri kwetu kwa mwezi mzima ama zaidi. I don't know kama ni 1.5 months. Lakini kwa hii masaa matatu hivi, nitawafanyia summary. Ya kile nimezungumza. Lakini nikiweza kuongea maybe matatu ama maini itakuwa ya msaada kwako. Alafu niifikisha hapo ili niitwe tena. Mhubiri amalizage message ili aitwe. Siwezi fanya ati sasa hivi nimeweka full stop. Thank you very much. Utile. Hakuna conclusion. Ili niitwe. Simona nimekuja tena na nilikuwa hapa tena. Sababu simalizi message, hata hii sitamaliza. Na ni Mungu alinipatia hii message. Na sikuwa nimehubiri mahali pengine, nikusikia, nilisikia Bwana akiniambia nifundishe watu vitu zinaitwa spiritual mistakes. Spiritual mistakes. Makosa ya nini? Ya kiroho. Na tutajaribu kuangalia kadhaa. This is a topical sermon. Topic ni kusema nimechukua hiyo topic. Na sijazoei sana kufanya hivyo. Mimi nachukua andiko moja